Asante sana. Mimi ni Kennedy Songa Songa. Mimi ni Kennedy Songa Songa. Kennedy Songa Songa, Migori County, your constituency North Kanyamkago ward kamgundu location. Mimi nikianza na mambo ya Kalonzo Musyoka mwenyewe. Hai. Huyo ndiye mtu naona mbele saa hii. Kennedy Songa Songa mimi. Hata kama wale wote watampea kura. So long as baba Raila Mudinga ataenda AU. Ataenda ni sababu baba ataenda. Baba atafanya nini? Ataenda. Atafanya nini? Ataenda. Atangenya. Baba kura yako nitakupea. Kura yangu nitakupea. Life nitakupea. Juu kama babu Owino. Like son, like what? Like father, like son. Like, no. Like father, like son. Like Raila Mudinga, like Babu Owino. Like Raila Mudinga, like Babu Owino. Baba, Babu. Baba, Babu. Chukua hizo vitu zote. Balance the equation kama ulifanya kem. Balance the equation. The product natoka hapo, patie Babu Owino. B cancel B. Zingine gani zitabaki hapo? Let us tabaki hapo. Balance in the equation, product ni Babu Owino. Babu Owino alisema, Kalonzo alitusimamia na sisi, kutoka 2013 hadi leo hii. Masaa Kalonzo alisimama na sisi, hatukuwa najua Kalonzo ni mkamba. Hatukuwa najua Kalonzo ni muoga. Leo hii, unaweza pata kama mtu anasema, anasimama, anasema Kalonzo ni muoga. Au, kama Kalonzo ni muoga, aliconvince bibi yake aje, paka kaingia box. Mwejua vila kukonvince bibi aingie kwa box yako ni ngumu. Alifanya aje, akuna watoto maana. Akuna. Akuna mpaka buma yake. Na, ninataka kumambia wa Kenya, Mungu mwenyewe ndi anajua leader. Mungu mwenyewe ndi anajua who will be president of Kenya. Lakini wewe unasema Kalonzo ni muoga. No, hakuna mtu muoga kwa hii dunia. Hata Moses, Exodus. Moses alikuwa muoga. Akamwambia Mungu mwenyewe, mimi sijui kuongea. Eh? Mungu akamwambia nitakupea helper. Alimpea ama kukupea. Hata Kalonzo anaweza kuwa muoga hivyo, lakini helper yake ni Babu Owino. Ama ni aje bai. Kalonzo ni muoga lakini mtu anamsaidia ni Babu. Na Kalonzo Owino. Junior. Na Kababu Owino ndiye atamsaidia. Akileta kierere atatolewa na Babu Owino chukue race. Unapenda lazima utapenda hiyo. Nasaidie Babu. Nasaidie Babu. Kama yeye ni muoga, Babu ako ready kuchukua pali. Babu ananga reverse. Wewe nyamaza nikupange bana mkamba. Hakuna there is no way mkamba anaweza debate na Jaluo. Si kwa ubaya lakini napenda wakamba sana. Sasa Kalonzo 2027. Wewe pia waende wajaribu. Uchungu tumesikia wewe pia wasikie uchungu. Mtu ni sawa ukulipa deni. Mtu akupea pesa yake, lipa. Hata kama anaenda kunywa naye pombe, lipa. Lipa so long as ukue kama una deni yake. Mimi najua the reason why nasema hivyo. Mimi kama kidi songa songa najua the reason why. Tuko na future leaders. Mtu anaweza kuwa president hapa Kenya. Baada anaweza kuwa hata Jaluo. Lakini tukikataa kurudisha mkono kwa Kalonzo Musyoka. Coming 2032, wakamba bado wataruka sisi. Hatuwezi waruka. Watu wasione, ati wakamba ni smallest community, no. Wanapiga kura. Uzuri sana. Wanapiga, kama nikupea hivi, mkamba anakupea kura. Ukitisha, anakupea. Kasi yako ni kuchunga. Sasa this time round, sisi pia wata tupea wakamba. Wachunge. Kasi yao, waende wachunge. Lakini wachunga. Ukisikia mandamano, wakamba mbele. Sisi nyuma. Hey, hiyo itakuwa tu hivi. Na wakamba wanasemanga wako na dawa baba. Iko. Na dunia mzima ama Afrika mzima ama Kenya mzima hakuna community wako na dawa kama wakamba. I'm sorry to say that. Unasikia? Lakini ukweli. Wakamba kama Kalonzo watachukua kura yako bai. Fanya mambo. Weka hata Ruto kwa blind man. Ni kweli? Eh, hey, uko na uwezo. Tutampanga. Kama nyoka ndiye aliingia kwa gari. Na mtu aliweka kioo ilikuwa juu. Iliingia kwa gari. Sasa kuweka Ruto kwa blind man ni ngumu. Si ngumu. Weka hivyo. Usitumie mawe. Sisi tuli apply mawe lakini wali apply makarao. Asante sana Mr. Kimikimi. Sawa. Nikimaliza hapo. Aki mimi lewi. Niko na huzuni sana. Niko na huzuni kulingana na vile watu wanafanya msichana yetu kwa social media. Kwa social media, vile wa Kenya wanafanya nyako. Mimi nimekataa.
Hiyo mambo yako waangalia tu peke yao, lakini mimi nimekataa. Sababu gani nimekataa? Unapata kama watu wanatoa comment. Nyako alisimama na watu. Nyako alikuwa anapea watu unga. Nyako alikuwa anapea watu school fee. Nyako alikuwa anapea watu manguo. Lewi wamesahau. Eh? Big Daddy alitumiwa picha. Msichana anaweza kupenda. Mama anaweza kupenda. Akufanyie chochote unataka. Akutumie hiyo picha yake. Eh? Wewe pia umtumie picha yako. Eh? Alafu ukisakosana na yeye, unatoa picha yake kwa media. What a nonsense. Hakuna mtu fala kama Big Daddy. Hakuna jaluo fala kama Big Daddy. Kwanza ungekuwa brother yangu, tungekosana wewe mbaya sana. Alafu unapata kama mwanamke, kabla usaidie mwanamke mwenzako, usimame na mama mwenzako. Eh? Usimame na mama mwenzako. Wewe pia unatoa comment, unamwambia mtu hivi, ati umtumie hiyo picha ya hiyo kitu. Aki, what a nonsense. Bure, bure. Ati unitumie hiyo picha ya hiyo kitu ya nyakuwe pia nione. Kama unataka kuona kitu, wewe ni msichana kama nyako. Sababu gani utoe nguo, upige picha yako, alafu uone. Aone yake. Ona yako. Kwa na respect. Alafu nataka kumwambia wajaluo, tusimame na huyu ni msichana yetu. Tusimame na yeye. Watu wamemwacha, watu wamenamtusi, wanasema yeye ni malaya, wanasema yeye ni wewe anaua watu. Tumekataa. Hata kama alituma, alipea ule jamaa, tujakataa. Mapenzi ni kitu mbaya sana. Mapenzi ni kitu mbaya sana. Si wewe kimbikimbi, shida yako ni nini? Hebu kuja simame hapa. Eh? Wewe unajua nyako sasa. Nasitaka kumwambia watu wetu hivi. Mtoto wako ni mtoto. Wakati akifanya kitu mbaya, unamchapa na unarudi unamwambia ulifanya hivi. Kuja hapa, sitaki mchezo. Unaona? Sasa nataka kumwambia. Alafu hao wasichana wajaluo pia kwa TikTok wanafanya mbaya. Pata Cindy. Anasema tupa mia ni kunyongee. Nyako ulifanya mbaya lakini tumekuforgive. Bwana Mkisi kuja translator. Tupige nini moja alafu niaje kimikimi. Kuja. Kuja. Sawa. Leo tunapiga timu yenu Savana. Nataka kuongea Shabana kama mwanaume. Sawa. Savana inapigwa kila game. Wakisiwa kuna uchumi. Leo amepigana. Ndio address watu. Leo amepigana. Kwa majina mimi ni Kiri Songa Songa. Mimi ni Peter Enkororoi aka Yarati. Mimi natoka Migori County. Mimi natoka Ngoru Kusi Kisii County. Jirani ya Kisii. Aba jirani baba Kusii. Sasa leo tuko kwa Savana direct. Ah, rera bwana atara Savana. Tunaumia. Tuaumira mono. Mimi naumia kama jirani. Nje naumira mono ya jirani. Kama jirani anaumia hivyo. Na vaire mono Muhammad naumira. Unapata Savana ni timu inapigwa kila game. Ah, kisabana yego eko emboru kile game. Wakisi wataenda wapi? Ngajaba kusiba kochia. Waluya wakuna timu yao. Abaruya mabwate timu yao. Wakuna FC. Babugate busi. Wako na Kakamega. Babugate Kakamega. Wajaluo kuna timu yao. Aba gere mbabugate. Wako na Gor Mahia. Babugate na Gor Mahia. Unapata kama Gor Mahia. Tomata kwa Arabu na Gor Mahia. Wanapenda Savana sana. Mbanje tu Savana mono. Lakini unapata kama Savana wako nyuma huko bwana. Lakini wako nyaranga Savana bali magega mono. Savana wanapigwa mpaka hii siji na wanapigwa na mpaka Murang'a. Bunge FC. Onyege kwa mbaru mpaka Murang'a. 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 Timu ya Waru. Timu timu borie biasi. Timu ya Waru inapiga Wakisii. Timu biasi ya Waita Savana. Inapiga Wakisii. Ikoseko mburaka. Sisi kama jirani. Tunasikia mbaya. Ikoto iweta babe. Tunapeleka Savana wapi? Ngaitoko ira Savana. Wakisii wana morale. Wala Kusii ndobuga atina. Unapata Mary morale anajituma. Ah, kibona uko jara mnaba. Obiri anajituma. Obiri gago atuma. Embera mbamba inajituma. Mbamba yetomira. Lakini hii timu ni kumtukoto. Lakini hii timu ya Embo irbove. Wanapigwa kila mechi. Baitiru kere game. Unapata walianza vizuri. Oh, kwenye aranga bata agete buya. Out of 19 teams. Ah, se chitimu ikumina kianda. Hiyo team inapata namba 18. Akia timu hiyo. Namba ikumina isano isato. Team namba 18. Namba ikumina isano isato. Na wanalipwa pesa. Naande kwa bagu wakanua. Wanapigwa mpaka Kariobangi si, Kariobangi saka. Waembo rubaka Kariobangi saka. Team ya wakora. E timu wa ria wakora. Wanapigwa na taska. Bama nyagolito na taska. Team ya walebi. E timu ya walebi, ya wanyua. Wanapigwa mpaka waingo. Baituru mpaka na haba mate.
Sasa ubaya. Bwana lende. Waluya wamesema. Abaruya batavira. Wata make sure wakisiwa rudi nyasi. Wame kibaresiwa bwana bakusiba kona kibaresiwa. Sasa wajaluo. Bwana bagere. Tuliona wajirani majirani. Warani na titirani. Tutausia wakisi game. Etutaka tumaona tumaona. Lakini wangangana. Lakini bana ngana mono. Simbarati. Simbarati. Fanya mambo. Korange gento. Wewe kama mukisi. Njamnomo. What can you tell wa players wa Savana? Aba anta aba Savana tafadhali. Hey. Egento mwa kora. Hey. Beka ngoti perche inoze to soena Simbarati to urugya nkoyo. Korango mokia. Aba gere ba nchire batobwate sia. Hey. Onye mwa koromo kia ngoba tukutatora bona mwanzia. Toba ura ngari ya ino. Ndiye nasema hivi mimi nikimaliza. Wamama wanalia wakisi. Aba angina wakusi. Wababa wanalia. Aba kakangu rabare. Buka wanalia. Aba kakaba kutuma nungu rabare. Atujui lakini mambu yao ya kupigwa. Juzi walipigwa na KCB. Alafu refi ili refi yogema na hituwa Peter Kamau. Nini kikuyu? Peter Kamau uyore konya harakwa kwa tenerengu kwa yeria. Alisema ta make sure Savana umeruni nyasi. Iga teba iganga. Bono komekare suwa Savana ya ilani nyasa. Savana ikuni nyasi. Savana bono ya koira na harinyasa. Sisi kama wakisi. Mtu wano mna haba kusii. Au mapulesa wata kanyaka kiwanja tena. Haba atahuba no mba kote ni nanone. Tumesuwea, tumesuwea. Atevira iga. Asante. Na kurumaya jana lipigwa songa.